Rakyat sokro ni apa kerana dia muda ni kelungu cawu ni dia kekoni kita muda nawa umundi. Lekan ni muda nawa agat tu ya ni lady night ya matuku mungkin ni lima mui agat ano maka uang gili lene kumi nake. Nada tu ambil lene angi ya muda embos nunu bahne uyan ano lazim matuku kumekua biar biote bile tu mande besa. Lekan ano mai tu mati dekai orang itu tu edi unne. Nunu bayi bangki matuku naku kuatik ambesa atau mundu alikita uyan. Ula wa kita wazani wa saluni wazani wa wanzu wa kenosi. Wada webundu wa soba seti wa mguwa andu maju wa kali ala mtu soba siendi taibila sinusi aplasi yani kila undu uwa mdeo kunenga mbesa ala mwezi yani kita na muka handikwa awini ni wote kuya lika uweani tethia uwea yute ya moko maku yone ke musiku wagu ukwapea mundu uthuku maana nukwata mbesa lakini musiba iki siko he mundu uthuku maana kakwata mbesa lakini musinde mumba. Nika noma ne balati bituka ni ati ingithe ni wauya ni uya lakini we soma na siri ya uya ukakita hapo na maundu metwaite nundu ni withawisi etina wa mwi wa bika eh etina wa mwi wa bika yu na minogwa ra mangotele ngeka a b c d aisho wewe ya wanita utia ni wa mina kwika sote karibu sana mwezi kisa katika matumani makwili ni kenda ile tano kana katika fan page ya Tomato FM the radio station tena kwa milili na munduita wa hata wa natia nona ya mbene kondi nelekele ni kana tu ambilili ya boende lithanza wo nita yono ni ya mbena ni kondi endete tu kambilili ya bo of course pengisi ndi wa lithanza wa munduita wa cosmos yoka mwene boda boda lakini bado ye kuwe mwendo wa saa itatu lakini litha wabaini mwendo wa saa ina kasi ndi pa ni kwiki ya bidina tatu wukadhi mayatu nina ku kasi ndi fatha mea vahu wena kipatha kimondolo muma mwania esa ndungu wa magi mwilili enga nikosia ye mwatu wa mbesu teresia wa madhi na choni kiwanza mende na meja wambua na manika vishina langi onde ni wa mende ya uyamusio uweta wa mawiyo wa tito ni mende ya segi wa gari okona nzuki mbatha na Regina wambiuni wakuna mwania na moteti wa kitomeo nguwe na KCS ya Storm John mbatha apita mthoka apita malika na Agnes Tesinda maziwa gospel man na kiluma wa mota na musimi wa matumbi kende mtula nevanda dona saa kijana wakuna na sibu Mbuyo Jones no ameja wabwana musa umutuwa pamuna kalembe wa mulelongo mbalo kambithi kifunzia pamuna mamabatha na mutuwa munyoki na kime tu unzio kae kitulu na kalumu wakio kwa nalangio theni mwendekia uya musweta wa mawiyo wa tito wethini kisiru kumaka kwa siya bandubeta wata wana kuimbe hata masa ayamadho kumeneza ameja wabwana mulu anguthu penina seji mpia na mwethini kisiru dani wa dani stores nuna wa machaba na kisiru katoti na ngatua kimoyo wana softika theni na mwe wa makauna kilima wa mota na edha umutua, zukimbatha akalenga wambiu ni mbalu kambithi mbo iwa mboka amwisi kuola kithongo judi mwusila, endu ademuinde mnua kamena Yunis Karembo na ndugu ngatu banu wandandora machi ni kanyela mololo wa mifa, nasekiwa kariokona mutua mnyoki na kiyoko mnyoki, jike wethene Cynthia watawana masai moja gospel man jenga wachelene DM squared watawa pamwina Mwete jimusila eto wa mwethini kisilu kumaka kwa siya bandu eto watawa. Regina wambiu nyo kasi ya nindhini wa metambo ya mbaitu efuna moke tuthu kume. Mwena nzolo mutusuku unzu kimbatha makumbi mwe ya Tony na Nora. Mwesuku wa kithongo wana nduna ni wa macha. Abedi kisilu mwe wa makaona teta sima the cup Lawrence Mboya. Litha zona Margaret mwene na ndunge mumu wapamwena kalumu ni wa kiyoko. Peter Malina mwe yotitu na Agnes kama metaboni Cosmos wa boda boda mbiu ni. Mwena mwela wa boda boda kabana zaka wa madhekana meja wambuwe na mashambiki yonema mbaitu efeme. Nina mende ya uya musuwe nda wadhi wa Amona. Is the fit scales fire waste usini kwa wadhi loko enda usini wa Regina kumanga liko siya bandu weta wa mbiuni ni kana wese kuhithi ya maundu ni mwa kanesa haya father good morning weta wafundi nzula wa mbiti kavingo na mali kebo indi matia mulinge soft kethina ngatua kwa lisi ndi nda akini manu wa kinani nungu mumo ulawa ewa nandora mulache kwa njenga afundi tha umutua maluki John presona keke malike nye nene likile okay asante sana apita mudoka kwa siangini metabona kazi ni mende ya James mudoka kwa ngengi mwiyo tito kivunza salomola wakaya.